Jamani watu wa ODM, Sifuna, give me a break. Wewe mshanitoa kwa ODM, si hivyo? Leo nasikia kwa huko Kilifi huko anasema ho Aisha Jumwa kifo chake tulikitabiri cha kisiasa kimeisha. Manake ni mwanaume ambaye ameolewa na bwana huyu lakini sasa atembea na bwana yule. Nataka nikwambie siri ya wanawake, Sifuna. Mwanamke ukiona ameolewa na mume fulani na hatulii jua mwanamume ana kasoro. Tunaelewana? Ukiona mwanaume ameoa mwanamke na huyo mwanamke anarukaruka jua mume ana kasoro na matatizo. Aidha halishi familia yake vizuri ama masuala mengine hakuna, no doing. Kwa hivyo silaumu sana Sifuna. Lazima uangalie maneno. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie hivi. Mimi Aisha Jumwa